Ah! Habari ya kwako? Safi. Za mjini? Sema. Za siku ni nzuri. Siku nyingi kitambo. Sasa mimi shida moja tu. Niambie. Nataka libuku. Buku. Eh, yo. Shida yako buku. Kijana mzuri mtanashati. Eh bana. Yaani una roho nzuri wewe. Poa bana. Sasa na wae sehemu mara moja. Au tutawasiliana. Ndio. Niambie. Na wae mara moja tutawasiliana au fika hapo. Shida ni. Una feri wapi? Kivukoni. Kwani shida nini? Ah. Mimi naomba lihera. Yaani Watanzania sisi tunaliita libuku. Wewe unanirushia ni kitabu mimi nilifanya nini? Au Kiingereza ndio. Kwanza leo unatoa hela sio ni kitabu.